Kwingineko, kampuni ya mawasiliano ya Safaricom imetoa udhamini wa shilingi milioni 50 kwa chuo cha kandanda cha My Professional Dream ambazo zitatumika kukuza kandanda humu nchini. Udhamini huo wa mwaka mmoja utatumika kusaka na kukuza vipaji vya kandanda mashinani. Chipukizi ambao watachaguliwa kujiunga na shule hiyo ya mafunzo ya kandanda watapata fursa ya kipekee kufunzwa na makocha ambao wameidhinishwa na shirikisho la UEFA. Zaidi ya chipukizi 75 wenye umri wa kati ya miaka 11 hadi 16 watapata nafasi ya kujiunga na chuo hicho. Mashindano ya kuchagua chipukizi ambao watashiriki mashindano hayo yataanza tarehe 10 mwezi Oktoba kule Mombasa. This way, that way. The reality is, we know when we are undertaking the applications that we're going to miss some talent. It's impossible to catch all the talent. But what I would say just on that point is we will be coming back.